Wananchi wa Lwengera Darajani, halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, wametakiwa kuilinda miundombinu ya zahanati pamoja na kuchangia huduma zinazotolewa kwenye zahanati hiyo ili kuepuka uhalibifu, jambo ambalo linaweza kupelekea ukosefu wa huduma. Akizungumza, mwenyekiti wa chama cha mapinduzi Korogwe mjini akiwa kwenye zahanati hiyo wakati wa ziara yake ya kutekeleza maagizo ya Katibu Mwenezi CCM Taifa ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma, ndugu Thobias Nungu amesema: tumefanya ziara ya kuja kukagua, lakini ziara hii ni mahususi kuangalia utekelezaji wa maelekezo ya Neki, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, ndugu yangu Paul Makonda, kama alivyoahidiwa kwenye mkutano ule wa tarehe 21 kwamba siku ya Jumatatu huduma zitaanza kutolewa kwenye zahanati ya Lwengera iliyopo kwenye kata ya Korogwe. Na sisi kama chama tumeona ni vyema tuweze kufika kwenye eneo la zahanati kuweza kuona kama kweli huduma zinaendelea, na tumejiridhisha, tumeona huduma zipo zinaendelea na walianza kufanya kazi tangu siku ya Jumatatu kama walivyotoa maelezo yao, na tumeridhishwa wananchi wanaendelea kupata huduma. Changamoto ndogo ndogo ambazo tumeziona, sisi kama chama na serikali tutaenda kukaa pamoja kuweza kuzitafutia majawabu kwa muda mfupi. Awali akizungumza, mganga wa zahanati hiyo amesema: tunashukuru, tokea tarehe 22 Jumatatu ya mwezi huu Januari tumeanza kutoa huduma. Kwa kweli mwitikio ni mzuri, na Jumatatu wateja walikuwa ni wachache, lakini zidi siku zinavyoenda ndivyo tunavyoongeza idadi ya wananchi kama mlivyojionea wenyewe. Jumatatu tulipata wateja 5, Jumanne tukapata wateja 7, na leo mpaka dakika hii tumeshafika wateja zaidi ya 10. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliokuwa wakipatiwa huduma kwenye zahanati hiyo pamoja na viongozi wa chama na serikali wamesema: ninapokea, naomba sana kwa msaada, tunashukuru sana. Manafikia tunakwenda kwa mbili mpaka kufika, kama huna ni kwa mguu mpaka misheni au marunga au majengo. Mi kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, mbarikiwe sana kwa kutafuta huduma hii. Mama Samia namshukuru, azidi kutupa nguvu na kutusaidia, nashukuru sana. Kikubwa zaidi tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake pamoja na chama chetu kuleta msukumo tukaweza kufanikiwa kupata zahanati tunayoiona mbele yetu hapa. Kiukweli wananchi wamefarijika sana, na zawadi yetu kuu tunaomwaahidi Mheshimiwa Rais ni 5 tena. Zahanati hii sisi tutailinda na tutaitumikia kama vile mtoto, kwa sababu ni kitu ambacho hatutegemea kwamba tutakuja kuwa na zahanati ndani ya mtaa wetu. Kwa hiyo sisi kwa kweli sijui furaha tulionayo sijui tusemeje kuhusu zahanati hii, lakini kikubwa tutailinda. Na kupitia kulingana na jiografia tulionayo ndani ya mtaa Lwengera Darajani, zahanati hii itatoa huduma zaidi ya vijiji 4 ambao nao hao huwa wanatoka hapa kwenda kuipata huduma Magunga au Majengo. Kwa hiyo ziara hii ya mwenyekiti wa CCM Korogwe mjini ni utekelezaji wa agizo lililotolewa na katibu wa siasa, itikadi, uenezi na mafunzo, ndugu Paul Makonda, wakati wa ziara yake aliyoifanya wilayani Korogwe tarehe 21 Januari mwaka 2024 na kuagiza zahanati hiyo ianze kutoa huduma. Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari wa Nchi Yetu TV. Nchi yetu, ni ure.